kuwa kwa pamoja sana kwa familia. Tumefanya rambi kule na leo tumekuja kwa harusi ya mwisho ya dada wetu Godliver Omondi. Pia wale wote ambao ni walemavu nasema poleni kwa sababu mmepoteza mwenzenyu ambaye amekuwa akipa umbele sana. Jambo la pili, mimi nashukuru Baba Raila Molo Odinga kwa kazi ambayo ulifanya jana. Baba amemaliza vitina zote jana. Baba amesema kila mtu afanye kazi ya kama ulichaguliwa kama MCA, fanya kazi ya MCA. Kama ulichaguliwa kama mbunge, fanya kazi ya mbunge. Kwa sababu tulimaliza uchaguzi mwaka uliopita, lazima wale ambao wamechaguliwa wapewe nafasi ya kufanya kazi. Kama unataka kiti wewe kuja 2026, alafu tuonane na wanaume kule. Na mwisho sisi tunatambua Baba kama the champion of devolution. Na tunajua kazi ya Senate ni kutetea ugatuzi. Lakini na kushangaza huyo Khalwale yeye ndio chief whip wa Senate. Kulikuwa na mswada kwa Senate wa kuongeza pesa kuja hapa mashinani. Lakini yeye had to whip wale senators wa Kenya kwanza kupinga pesa kuja Kakamega. Pitia kwa Khalwale hapa, we lost 22 billion Kenya shillings. Sisi kama magovernors tulikuwa tunasema we deserve to be given 425 billion Kenya shillings. Commission of Revenue Allocation ikasema 407 billion Kenya shillings, hizo ndio pesa nitakana ziende kwa magovernors wote 47. Lakini Khalwale akiongoza masenators wa Kenya kwanza wakaenda kwa Senate wakapinga 22 billion Kenya shillings kuja hapa. Sasa wewe Khalwale, nataka nikuambie ikifika 2027 wembe ni ule ule. Hapa matungu mega kujumla. Enda uliza kileo kwa namna gani. Sawa sawa. Matungu hey!